Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena katika taarifa zetu. Mjadala mkali umeweza kuibuka siku ya leo kutokana na idadi ya vyeo wanaopata familia ya Odinga nchini. Hata hivyo sote tunafahamu ya kuwa kaka yake mkubwa Raila Odinga, Oburu Odinga, sasa hivi ni seneta wa kaunti ya Siaya, huku dada yake Raila Odinga ni mwakilishaji wa wanawake kaunti ya Kisumu, yani women representative. Na hata hivyo binti yake Raila Odinga, Winnie Odinga, sasa hivi ameweza kuteuliwa au kuwa nominated katika Iala representative ya kaunti ya Nairobi. Hata hivyo Aaron Cheruiyot, ambaye ni mwanachama na mfuasi wa William Ruto, ameweza kufichua idadi jinsi inavyoongezeka ya vyeo wanaopatiwa familia ya Odinga katika serikali. Hata hivyo alifichua ya kuwa Odinga ni mtu mwenye bahati sana, kwani Wakenya hawajaweza kumvamia kutokana na idadi ya vyeo ambayo familia yake Raila Odinga inaweza kupatiwa. Cheruiyot alifunguka ya kuwa laiti ingekuwa ni William Ruto ameweza kupatiana nafasi kubwa kubwa serikalini kwa familia yake au kaka zake na ndugu zake, basi sasa hivi kungeweza kutokea machafuko makubwa kwa Wakenya wakiweza kumvamia pamoja na wafuasi wa Azimio. Hata hivyo mwanachama huyo wa Kenya Kwanza aliweza kumtaja Raila Odinga kama mtu mwenye bahati kubwa sana. Nikirejelea maneno yake Aaron Cheruiyot aliyoweza kuchapishwa na tovuti aminika ya habari ya kenyans.co.ke, nikinukuu, alisema hivi: Raila is a lucky politician, always allowed to get away with the worst of crimes. Can you imagine the disables of noise that would be about this town if Ruto had a brother for senator, sister for women rep and nominated his daughter for Iala, all in his party. Hata hivyo hayo ni maneno yake Aaron Cheruiyot. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi za mwanachama huyu wa Kenya Kwanza Aaron Cheruiyot kuhusiana na familia ya Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.